Ja. Klar. Yen dai dana yul dana kam bun dana wet. Ini kan sudah tuan ini baru. Tahu ada mungkin. Rugi temar semar tak kembali. Oh mana begini? Oh jadu kan? Oh jadu jadi sebut kan? Oh dah mana begini hanya kalau mon. Anakaa kwa hospitali tu, anakula chakula ya hospitali, anavaa nguo ya wagonjwa. Sasa hiyo mama akamwambia, lakini wewe kwa nini unakaa tu hospitali? Una familia? Akasema mimi familia yangu walikuisha na tulikuwa mzengine Laiboni. Alikuwa anaitwa Sheikh Ahmed Yasin. Nikamwambia si ni babu yangu. Bila kitu nakuja kukula ile ng'ombe yangu. Oh. Ndio. Na kwa nini umlioa Sheikh? Na kwa nini nimekuja kukaribia mimi sasa kama sasa? Ya gere hii ndo na nafisi na gere utu. Eh. Hapo. Ah, kujua. Ah. Kama tata hata mimi nimeona hiyo ng'ombe sasa ya huyu sasa ameleta wakati hiyo. Ndio. Hata mimi nimeona. Ah. Eh, yeah, ng'ombe yake nimeona sasa ya hiyo Sheikh sasa. Ah. Mimi nimeona sasa. Ah. Mm. Hiyo. Sikutu bulu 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 pawa itu kumari supaya itu kuat kerjanya berdaya itu berapa berapa dulu makan berapa berapa itu berapa itu berapa itu berapa itu berapa nyesa ke dia itu berapa cembar itu bagaimana jadi nyapa entah cek nyenta sinyal ta kam kam asal saya cek nak kuja senam ini nak wisa kuku kuku ada kam kam anda ke nak kuja nak kuku cuma ini mutu nasi anak nak kon nale nanu. Nalia nana. Sinaona kitambo mimi nachika bishu. Tama kana dilo bayolo mono ko ki. Ile ni tu apa mpele nungu na pashe karaka. Nje na igona. Ai kwaja. Tanya baitara. Tembere. Tembere. Eh. Kuna sema mau na fu. Eh, sikia. Ndio. Ndio na jata rashe kumutwa. Wale yapen dana. Nana. Wale yapen. Eh. Watara mutwa. Eh. Mm. Eh. Mm. Kuna sema. Eh. Eh tu pokea kinjo meua kabisa. Eh. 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 Alafu Sheikh sasa wanamwekea ile kitabu unashika hivi. Ndio. Sasa Sheikh guva hivi naenda hivi guva. Eh na mwaga sasa hiyo nini? Hiyo kitabu sasa. Na mwagea huyu. Ah. Hiyo sasa huyu sasa kumwagea. Hiyo masho sasa wana hata hakuna kitu wanaona sasa. Alafu hiyo mtu yake sasa ya fili na baba yake ya fili unakuja kishika yeye mkono hivi. Unakimbia yeye sababu vita ona unaendelea unakimbia huyo Sheikh alikuwa kama Loiboni ya Somalia ama ya Loiboni Loiboni sasa Somalia wanaamini yeye kabisa kama Mungu tu sasa yeye wakati wameona sasa Sheikh ya nini ameua ajarudi tena hiyo nini area ya nini Longopi tu hivi kutoka Longopi tu Lugwangiro hapo uwaso hapo ndani uwaso. Sasa sababu Sheikh ndio amekufa. Eh. Yeah. Ama bado Sheikh yuko hai tu. Hawezi ama hapo. Oh. Lakini kuona Sheikh hivi ndio amekufa. Yeah. Kuna ama baga sio sahi. Oh. Kutoka sahi. Yeah. Juu ya huyu. Ya huyu. Yeah. Juu ya huyu ndio ameua Sheikh. Kupati. Na kuna mtu anakubali mtu ameua Sheikh sasa. Sasa msungu na kabla tumere tomorrow. Wewe. Nasi negari itu mai suku mai itu mal tak ada nama nama itu meruku mai itu meruku itu dulu mai. Jawab anak anda berapa? Kering jarang ini. Alah besar. Jarang ini kiri. Alah besar saya nunggu belat. Nengi jangan segi, jangan segi. Anak mana? Harus agak-agak. Yud. Kita meru. Jangan ayak ya kuan sa. Iyo iyo. Lakini amesaa mimi tu namna hiyo tu. Agua namna hiyo tu. Na je kama kwa sababu ni kama anasema hiyo moto ameua Sheikh ni kama amekuwa mjinga. Mm. Na kile ni kwa sababu ya hiyo. Hiyo. Amri ya Mungu tu. Kama wasimu imeingia. Ah, wasimu hiyo. Ni kwa ajili ya dhambi ile unaona? Damu. Kwa ajili ya dhambi ile unaona. Eh. Msaba anafanyia hawa kitu. Samburu. Wanaamini ikitu imeletea wasimu ni uchawi. Inika kitu kama uchawi.
Samburu hajui. Badali ya dhambi. Waje nikuambie John. Nikuambie nikupatie example moja mzuri. John, mimi nimekaa na wewe. Nimekaa nyumba yako. Umeniamini. Ni kama mimi dada yako. Ni kama mimi kila kitu yako umeniamini. Alafu nikuje nikuletea adui. Wamalise familia yako yote. Hata kama huna power yoyote, uko tu mtu hivi tu ya kawaida. Unafikiri hiyo dhambi siwezi kuja? Sitanipata? Kwa ajili nimekula na wewe. Umeniamini. Nimekuja tena nimekuwa wewe watoto wako bibi yako hata nichukue miaka ngapi hiyo dhambi itakuja kurudia tu kama sio mimi itarudia watoto yangu kwa familia yangu ndio wameua mzee alikuwa ni innocent ni mtu alikuwa innocent kama alikuwa sio innocent paso hawangekuwa kama alikuwa huyu mzee alikuwa ni witch wacha nikwambie kitu moja kama alikuwa ni witch anamaliza watu mimi nakwambia hakuna msamburu angekufa si ni kweli Mombasa kwa ajili yeye mwenyewe ana dhambi. Sasa yeye mwenye dhambi, Mungu atamsaidia. Lakini wanaona, labda nafikiri kuna watu wengi kima, ni innocent waliouliwa. Kama zamani. Zamani. Hata naona, wakati, nimesikia wakati Samburu wamekuja kufumia Sheikh na Samburu wengine, hata kuna Samburu wengi waliwawa na shifta. Yeah. Unajua nini hawa Somali wamepigana ni kama sasa kuna vita saa hii inaendelea hapa si unaona? Yeah. Kuna Waborana na Wasomali na Wasamburu wanauana. Wanapigana hata saa hii. Mpaka leo iko. Iko. Ilikuwa vita kama hiyo. Yeah. Unaona? Sasa watu wakienda kama sasa tuseme hawa Iraq huko si kuna vita. Yeah. Si watu wengi kila kabila wanakufa pale Americans wanakufa. Yeah. Wa Iraq wanakufa. Hiyo ni vita kawaida. Lakini mtu wewe umekaa pale wewe ni mtu wa Mungu. Unakaa na amani yako, mtu ambaye anakujua, amekutibu, ametibu mpaka mama yako. Yeah. Anakuja anakuua. Na huyu mtu ni mtu wa Mwenyezi Mungu kabisa. Huyu babu yangu akikwambia nimekuombea Mwenyezi Mungu utapata hiyo kitu. Haki unapata. Yeah. Akikulani umemfanyia vibaya. Yeah. Hiyo laana yake inakushika hapa hapo. Usisikie maneno ya Samburu unasema baba ni mchawi. Hakuna mambo ya uchawi. Hakuna sisi mambo ya Mungu sana mchawi. Sisi hatuwezi kwenda kwa mchawi kwanza. Naogopa kabisa kwa ajili mchawi ni mtu mbaya, ni mtu anaharibu, ni mtu ana dhambi kubwa sana. Mwenyezi Mungu hapendi mchawi, hata akikufa anakufa kifo mbaya sana. Na hata sasa mtu huyo akikufa, mimi nadhani Muislamu hawezi kukuzika. Kila mtu anasema huyu ni mchawi, hakuna mtu anakukaribia. Unaona? Mchawi ni mbaya sana. Kwa dini yetu mbaya. Dini yetu Mungu amelani mchawi. Mbaya sana. Kwa ajili huyu mchawi haamini Mwenyezi Mungu ni mshirikina. Unaona anajiona ni kama Mungu. Anasema mimi nitafanya huyu mtu hivi, akue hivi, akufe, afanyie animharibu. Unaona? Na Mungu hataki kitu kama hicho. Ni dhambi sana. Babu yangu alikuwa si mchawi, alikuwa ni shekhi anatibu. Kile labda wanaona tu kama inasaidia kama wanaamini inasaidia watu kumaliza hawa ni uchawi. Hawa nasema, Sheikh nasaidia shifta, shifta na malise sisi. Wala nasema tu mwenene uo. Baba nakaa kwa kitabu yake chini ya miti, anaenda, hajaona hata shifta. Shifta natokea, wamba, nakondo malise hawa. Isiolo. Kwa kama Loibon, alisaidia Somali kufumia Samburu. Na sasa mwerebu. Mwerebu kapisaidia. Wakati sasa ajaua Sheikh. Yeah. Wasamburu hawezi rudisha ng'ombe Somali wanapeleka. Hawezi rudisha. Sababu hiyo nini? Sababu hiyo Loiboni sasa. Sababu hiyo Loiboni wanapatia vitu mingi sasa wanaenda kumwagia huyo mali wa Samburu naishi. Ndio. Alafu hiyo ng'ombe ya kuenda hawezi rudi. Alafu huwa hiyo Sheikh. Huyo kuwa Sheikh. Hiyo Somali ya karibu sasa. Ya karibu siku hizi mahali Samburu naishi. Na kama alikuwa ni mchawi, hiyo vile walimuua, unajua mchawi ni mtu mbaya. Si walimuua. Si hao walikuja kukua wazimu tena. Si unaona? Kwa ajili ya nini? Angekuwa ni mchawi, hangekuwa wangekaa tu kama watu wa kawaida. Kwa ajili waliua mchawi, waliua mtu mbaya, waliua mtu shetani. Si ndio? Ng'ombe yake haingekuwa buffalo. Hawa Samburu hawangekuwa wazimu kama alikuwa yeye ni mchawi. Kwa hivyo yeye sio mchawi. Alikuwa ni mtu wa Mungu, yeye ni Sakoliman, Sheikh Ahmed Yasin anajulikana East Africa yote. Alafu ni kama iko tofauti ya Loiboni ya Samburu.
iko tofauti ya Loiboni ya Samburu na mtu kama Sheikh. Iko tofauti kubwa sana. Eh. Ajili Loiboni unajua wao. Loiboni hata wanaona. Hata wanatibu. Lakini Loiboni kwa ajili wa Samburu hawana dini. Eh. Anaweza dini, hawana Biblia, hawana Quran. Sasa huyu Loiboni hawa au Samburu wanaenda warani wanasema tunataka kupigana na watu fulani. Kwa hivyo utufanye nini? Uchawi labda. Ndio hawa watu wanaenda kwa hiyo Loiboni wanaenda kupigana. Yeye anamwambia mtashinda hiyo vita. Labda mtufanyie hiyo kitu. Hiyo ni uchawi unajua? Uchawi. Mbaya Mungu apendi. Mungu apendi. Ni kama unauanisha watu. Apendi kabisa. Ni kama unafanya watu. Pale unajua kuna watoto watakufa innocent people. Mama atakufa. Kwa hivyo ni dhambi kubwa sana. Lakini hata ni kama walifikiri Samburu wanaweza kuua watu rahisi kwa sababu hakuna dini kama wale. So wale ni watu wa Mungu na Samburu ni watu ya shetani ama uchawi. Watu wa shetani lakini Samburu bwana wao wanawake. Na bwana kata mtu singo. Nasikia? Na kwa nini hawa nakata mtu singo kama mbuzi? Hawa ni watu wa shetani kuliko Samburu. Oh. Kitendo yao Samburu bwana banya namna hiyo. Samburu bwana banya namna hiyo. Kama napiga mtu napiga. Basi anawacha. Asikia? Kweli. Lakini hawa wacha wanakata shingo kama busi na banya nini? Hata wanafanya kitendo sio kwa halali. Haramu kabisa. Dini yao hiyo pole. Ndiyo? Dini yao hiyo hapana hiyo halali. Ng'ombe yake inakuwa wanyama. Ingine inakuwa mboko. Ingine inakuwa kama suruai. Ingine inakaa na mli hii. Inakuwa kama mithi. Ng'ombe yake hapana enda. Hata ngamia hapana enda. Hata mbuzi hapana enda. Nakuwa wanyama ingine ya msituni. Nakaa tu namna hiyo.